kungojea serikali itakufanyia kila kitu hatutaweza. Lazima sisi pia tuweze kuchangia katika elimu. Serikali ni mimi na wewe. Sisi pia tuna agenda, hasa sisi agenda ambayo tunasukuma kabisa kama wabunge. Tumesisitiza na maneno ya masomo. Lakini ukiangalia vitu zingine kama barabara, maneno ya stima, maneno ya miundo msingi mingine, tunajaribu kusukuma serikali kabisa iweze kutekeleza ile miradi ambayo tumeipangia sisi wenyewe. Lakini kwa muhimu, unajua kila sehemu ina zile zinaitwa priorities zake. Sisi hapa priority yetu muhimu kabisa ni masuala ya masomo. Masuala ya masomo kabisa. Utaona tukifanya mipango mingi sana, harambee nyingi sana kujaribu kuendeleza masomo. Kwa sababu hatuwezi tarajia kwamba serikali itatufanyia kila kitu. Kuna sehemu zingine ambazo ukienda kwa mfano uende tembee zile upande wa Mlima Kenya kule, utakuta wako mbele zaidi. Ukiangalia barabara, ukiangalia shule, ukienda kama pale Kiambu, kuna karibu universities 18 pale mahali pamoja. Sasa sisi tumewachwa nyuma kidogo. Sasa lazima sisi pia tushikane mikono, tuweze kuamuka, tuweze pia kusonga sisi wenyewe. Na vile wanavyosema, charity always starts at home. Tumeanza na tutazidi kusonga kwa sababu wanasema umoja ni nguvu, utengano. Sisi tutaendelea kukuwa na mikutano yetu na kongamano letu. Tunaongea maneno mengi, tunaongea maneno ya siasa, maneno ya uchumi, maneno ya masomo. Kwa sababu eneo hili lazima liweze kubadilika. Na unajua lazima idadi ya watu, viongozi ambao tuko hapa, idadi yetu kiangalia hasa wingi wa watu katika sehemu hii, our numbers must be able to count. And they can only count if we speak with one voice, tukitembea pamoja, tukiongea kwa lugha moja, tukifuata mwelekeo mmoja wa kisiasa.